sasa kukaondoka ndege moja ikapita ikaenda. Ya pili ilivondoka ilikuwa saa 4 kasoro kama dakika 12 hivi pale. Ikaondoka paka kufikia level ya kwamba hiyo ndege tunajua imeenda, ikaanza kutoa mlio wa bunduki. Imetoa mlio wa bunduki paka tukashangaa bunduki inalia na pande gani. Tulivoangalia hivi ni ndege sasa iko juu lakini inatoa mlio sio wa kawaida, sio kila siku. Hii ndege tumesikia kutoka huko ikiwa inatoa mlipuko. Ilipokuwa inakona hapa ndio ilikuja ikambatana na huu waya wa steam hapo. Alafu ndio ikagonga hii nyumba hapo direct. Ndani tulipokuangalia tulikuwa kuna driver mmoja alikuwa yule ambaye ni pilot akagonga hii nyumba na ili kagongeka. Leo mwenendo wa saa 4 na kama dakika 30 hivi. Hino ndege mnaiona hapa ili take off. Exactly airborne time ilikuwa ni saa 4 na dakika 33. Haikuchukua muda sana wakati hii ndege tukasikia imeanguka. So kama ilivyo kawaida for the airport to respond to emergencies, timu yangu ya fire immediately ilikimbia na kuweza kumtoa yule ile pilot, alikuwa ni pilot mmoja, na kuchukuliwa na kupelekwa hospitali. Na mambo mengine sasa tumewaachia investigation team to be able to see what was the problem. Right now what we can tell you is aircraft left. Yes, we confirm ndege iliondoka hapa na ilikuwa inaelekea Ukunda. Baada ya dakika mbili ndio hiyo ikaja chini. Ni ndege ya wanafunzi Kenya School of Flying. Huyu hakika asha ako na CPL. Unajua katika wanafunzi mwanzo wanaanza na PPL, private pilot license. Huyu ako na CPL, already asha graduate. Sasa yuko kwenye ile solo ambayo inaruhusika ku gain hours. Maanake unapokuwa katika PPL unatakaniwa uwe na masaa 50. Kutokea hapo sasa unatakaniwa uende mpaka masaa 120. Sasa yeye ashapitisha zaidi ya masaa 100.